katika wadi hii yetu ya Menengai tunafanya kazi tukiwa na pamoja na mheshimiwa wetu Gikaria, na hasa tumesema ya kwamba kwa miaka yetu mitano tutafanya kazi pamoja na mheshimiwa ili tuhakikishe ya kwamba maendeleo tumeyainua katika wadi hii yetu ya Menengai. Tumechangamusha mwili, sasa magojo yote imeenda bali. Kukibia sasa wazee, tukibia kufika pale, tukatokea jani. Sasa tukibia na mlaani. Lakini watu ya 70, tunaelekea ite. Jina langu naitwa WaJeff Wilson Mwangi, mjumbe wa ward hii ya Menengai na Kuru Town East. Na siku ya leo tuko katika uwanja wa soko la Kilatina, hafla ambao ilikuwa imealikwa na mheshimiwa wetu David Gikaria. Na hasa siku ya leo wananchi wamefurahi sana, hasa wamama ambao wamekita umri, ambao ni wamama wazee na wazee wetu, kwa siku jema ambao wameweza kutembea wakafanya mazoezi, na tukawa na washindi ambao wameweza kutunukiwa na zawadi. Na tunashukuru mheshimiwa wetu Gikaria kwa kuleta watu wetu kwa pamoja, kwa vile hili ni jambo nzuri la kuhakikisha ya kwamba watu wetu wako wamekaa kwa pamoja, wamependana kwa pamoja. Na hasa tumejua ya kwamba hakuna kitu kizuri kama wakati watu wameshikana kwa pamoja, wanafanya mazoezi kwa pamoja na wanafurahi kwa pamoja. Bila shaka tumeona watu wakifurahia sana, kwa vile ni wakati, si wakati mwingi, wakati wamama wetu na wazee wetu wameungana kwa pamoja, wakitoa stress na hata wakipacha misuri zao moto ili wasije wakapatwa na magonjwa. Kwa hivyo siku ya leo tumefurahia sana kwa mheshimiwa wetu kutuleta kwa pamoja. Na niseme ya kwamba hasa katika wadi hii yetu ya Menengai tunafanya kazi tukiwa na pamoja na mheshimiwa wetu Gikaria. Na hasa tumesema ya kwamba kwa miaka yetu mitano tutafanya kazi pamoja na mheshimiwa ili tuhakikishe ya kwamba maendeleo tumeyainua katika wadi hii yetu ya Menengai. Mungu abariki Gikaria, Mungu abariki WaJeff, na tuendelee kufanya kazi tukiwa kwa pamoja. Siku ya leo tumefanya mambo ya kuwasajili wamama na wazee wetu katika mambo ya NHIF. Na siku ya leo tumepatiana cheki ya milioni 2,700,000 ambayo itawezesha wazee wetu kujiandikisha na kunufaika na mambo ya hospitali ili wasije wakapata shida wakati wanalipa mambo ya afya katika hospitali zetu. Kwa hivyo ni jambo nzuri ambao tumelifanya, na mheshimiwa tunampea pongezi, na tukiendelea hivi tuko na hakika ya kwamba wamama wetu hatakuwa kipata shida wanapokuwa akiendelea mahospitali. Na tuna hakika ya kwamba hata katika vijana wetu nao tutawaita ili tuwahamasishe kwa mambo ya kukaa vizuri, kumaliza mambo ya mihadarati na pombe haramu, ili vijana wetu waweze kukaa vizuri katika wodi hii yetu ya Menengai. Ni hana nyakeo gadhe, nimetoka upande wa wanyama. Tumeshukuru siku ya leo kwa sababu tumepata muda wa kukimbia, tumechangamusha mwili, sasa magojo yote imeenda bali. Na tumeshukuru kwa zawadi ya mkubwa wetu kutuangalia. Tumefurahi na arudi wakati mwingine. Bwana wabariki. Naitwa Monica Jeriboro. Na zaidi ya yote namshukuru Mungu hata kwa siku ya leo. Tumefurahia huyu hawa wabunge wetu, MCA na mbunge wetu. Tumefurahi kwa vile wametukutanisha pamoja. Tunashukuru kwa upendo walio nao nasi. Tunajua tutaendelea mbele sababu hata tumeweza hata kukimbia. Tumekuwa na afya kwa mwili zetu, hata tumepimwa pressure, tumeona vile tuko. Tunarudisha shukurani kwa vile wametukutanisha pamoja. Tunayo furaha nyingi na Mungu aendelee kuwabariki na wazidishe maisha yao katika jina la Yesu. Sasa mimi naitwa Simon Mukuga Kiratina. Wenye kununua ishaba tangu 1965. Tangu 1965. Everybody here tunawajua, tunapendana, na area hii ni yetu. Area hii ni yetu. Sijui kama nashukua. Na sasa tuko na furaha. Tuko na furaha kuona kina mheshimiwa Gikaria na WaJeff wakuja. Jana tulipewa kuku. Leo tumepewa tulakibia, tumekuja. Lakini vile maendeleo yalituambia ni moja. Barabara yetu ya Kilatina. Sisi ni wenye Kilatina. Na tukaahidiwa title deed tutapewa na WaJeff. Kwa hivyo tunafurahi juu ya hiyo maneno.
na tena maji tunapewa. Ile kitu tunataka sasa ni watu kushirikiana WaJeff shikane kale watujue shule itakuwa wapi. Shule itakuwa wapi? Lakini hapa mimi najua hawa watafanya haraka haraka tupate shule. Maana hawa wanashikilia tushagua WaJeff na nini ya Jubili. Ule na ule nayo ayudibile. Lakini sasa walimaliza hiyo mane. So they are pledged. Maana hawezi kukosa kufanya nini. And we are very happy. Ukibia sasa wazee tukibia kufika pale tukatokea jadi. Sasa tukibia na mlaani. Lakini watu wa 70 tunaelekea ite. Sisi watu wa ite. Lakini kitu kile wanafurahi ukituambia maneno ya HF. Sasa ni HF. Akatambia tuandikishwa. Sasa ndio tunataka tujue itaandikwa na mlaani. Naonyesha mheshimiwa iko hapa maana alisema. Ndio nijue wale bado walikuwa ndio waje. Yo yo endelee maana hata sisi tunashidaka tabu. Ukibia lazima watu wakibia wazee. Wazee tuko na tabu ya sukari na kukibishana na nini na nini na kutoba. Lakini watu wakitembea na waheshimiwa hawa all the time we are happy. Hata wakituita tunakuja. Kibaya nini? Wakituita. Kwa tunapenda WaJeff sana na Gikaria. Waje Gikaria afanya kazi mzuri sana hapa na kule. Na wakati walishikana na huyu tulifurahi. Joyful Kaliupi wa Kira nilikimbia hapa kila kina hapa kwa soko hapa. Ilinisaidia kabisa sababu nilisikia mwili umekuwa nguvu, si ndio? Asanti. Nimemwambia asanti. Jina ni Samuel Ndungo. Nakaa hapa Kiratina. Nilifurahi sana kwa walking. Na nikafurahi kwa sababu tulimaliza pamoja na mheshimiwa. Hakunishinda, tulikuwa pamoja. Na ni shukrani kubwa kwa vile tumekuwa na mazoezi mazuri. Asanteni. Unaambiaje mheshimiwa Gikaria? Mheshimiwa Gikaria yako mbele na aendelee na hivyo hivyo ile mambo ambayo anatuletea aendelee kutufanyia. Naitwa Florence Waweru ama Natala. Mimi ni mkazi wa Kiratina hapa Menengai Ward. So event ya leo tumefurahia sana. At least wazazi wetu wamekuwa recognized na tunashukuru sana wa MP na wa area MCA. The next event tuna hope itakuwa ya vijana na tumekuwa pia na event za vijana. Tumekuwa na talanta mtaani. Hiyo inahusu vijana.